Nanny? Janet? Charlotte. Oh, Charlotte. Oh, she's Charlotte. We are told she cries. Leta kiboko Charlotte anasumbua kwa mimi hata sijatoa kwa Charlotte uchungu. Anatoa pole pole. Ndio vitu stoke. Acha kusumbua. Basi mama tata. Hapo ndio shule. Charlotte umesikia kwa uchungu hapa? Eh, mimi sitoi uchungu. Acha tutoe hivi vitu yaache kusumbua wewe. Afu tutaenda shule, si ndio? Nini mekuuma huko? Nini nauma mtoto mguu? Kukuza hiyo.